kwa sababu ya mvua hii ambayo imeendelea kwa muda wa siku chache zilizopita, tunataka kueleza Wakwale kwamba kuna barabara muhimu ambazo zimeweza kukatiza usafiri kwa sababu ya hii mvua ambayo imeendelea kwa hizi siku tatu. Barabara muhimu ya Lungalunga pale Ramisi, ile daraja ambayo iko pale, maji yanapita juu yake, kwa hivyo kutoka leo yote kumekuwa na shida ya usafiri. Vile vile barabara hii ya Kwale Kinango pale Marere kumekuwa pia na hali ambayo imezuia usafiri kwa sababu ile daraja kuna shimo kubwa ambayo imeweza kutokea pale kwa daraja. Vile vile kuna huu mfereji mkubwa ambao unapeleka maji Mombasa kwa kutoka Marere, pia kuna sehemu ambayo mfereji huu umeoshwa, kwa hivyo umekatiza huduma za maji kiasi. Vile vile kuna mafuriko katika sehemu tofauti za kaunti, na kuna familia 1,500 wameathirika kwa sababu ya mafuriko. Na vile vile tumeweza kupoteza watu 5 ambao wamekuwa wakijaribu kuvuka mito katika sehemu mbalimbali za kaunti, na nichukue nafasi hii kutuma risala za rambirambi kwa familia wale wamepoteza watu 5 wakiwemo watoto wa shule ambao walikuwa wanajaribu kuvuka. Na kwa sababu ya shida hii ambayo imetokea, tumeweza kuunda timu ambayo inajumuisha serikali ya ugatuzi na serikali ya kitaifa ili kuweza kuangalia hali hii na kuona ni vipi tutaweza kushirikiana ili kuokoa maisha ya wananchi na kuweza kurudisha huduma muhimu. Tumeweza pia kuwasiliana na vyombo vingine ya serikali. Tumeweza kuuliza Kenha ambao ndio wanasimamia mambo ya barabara kubwa, na tayari yule meneja wa Kenha na maengineer wake wametembelea Ramisi na wametembelea Marere, na wanatafuta vile ambavyo kutaweza kusaidika.